kabisa heshima. DJ wangu atakam kukushofle ana mixing na simu mixtape. Ni mnyama, hii ni style ya ucheiona. Sote zinakuja kwa Kalongo Life. Kwa hivyo yatakuwa nakuja kwa Kalongo na simu yake hapa akumixie usikie phrase fit uenda. Na kabla ya hiyo mimi nachukia pombe. Pombe iliua papu yangu. Na si kwa sababu ati alikuwa mrefi, hapana. Na si kwa sababu ati siku hiyo alikunywa kupindukia, hapana. Aliangukiwa na kreti ya pombe. I do mix by my phone. Yeah. We are connecting as you watch. Yes. Is he ready? Yes, I'm ready. Mm. So, you know how we roll this. Don't touch that dial. Yes, sir. Wamechanganyikiwa boss. Sasa wacha mimi niwaambie. Mimi nikiwa mtoto mdogo I used to know that my heart is on my head. Jua kani nilikuwa nikiumia kidogo tu, mama yangu alikuwa anakuja ambia, oh, take that my son, take that. So mimi juanga atangu kwa kichwa. Anyway, I'm fine. We talk club nini DJ. This is my profession. This is the only profession I have. Yeah, because he was looking for job and there were no jobs. Yes. So I decided to become a DJ for my own. I need from his mobile handset. Yeah. And I'm with the gambler. We were both too tired to sleep. So too tired to spend. Mimi na shindo na yinyi. Yeah. Viewers. Yes. Yani, we have been cracking and cracking jokes here and no even single person is laughing. Yeah. Yani, you think your problem is bigger than our talent. You think that we are not normal because we are doing things. Huh? We are... Am I numb? Ha ha.